subscribe, pia bonyeza na kengele. Yes, katika muendelezo wa maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom hapa Tanzania, leo hii Young African imeamua kumtambulisha mchezaji wake mwingine mpya kutoka AC Vita, mchezaji ambaye ana umri wa miaka 27, amezaliwa Aprili 14 mwaka 1994. Hii hapa Nabi ameamua kuongeza beki nyingine, beki matata ya Nick Bangala, mchezaji kutoka AC Vita.